na washukuru wabunge kwa kuchukua muda mfupi. Nitasema neno moja alafu nimwamshe mkubwa wangu ndani ya bunge la Senate na senator wenu Mheshimiwa Stuart Mazayo. Kwanza nimetayari niwapongeza kama katibu wenu kwa kazi nzuri mmeyofanya katika uchaguzi. Na mimi kwa sababu mimi ni mfanyikazi wenu, lazima nikija hapa niwapatie ripoti ya zile changamoto ambazo tunapitia kama chama, ambazo zinapelekea labda kuna upungufu fulani ama uzito fulani mnasikia katika kazi hii ambayo tunawatuma kufanya. Kwa kweli tulipoingia katika uchaguzi, sheria ya vyama inahitaji kwamba serikali itenge asilimia fulani kwa pesa kwa ajili ya vyama vya kisiasa. Na tulipoenda uchaguzi mwezi wa nane, bunge lilikuwa limeidhinisha shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya vyama vya kisiasa. Mgao wa chama cha ODM ulikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 600. Lakini alipojiingiza mamlakani William Ruto, kwa sababu yeye anataka kuvilemaza vyama vya kisiasa na taasisi zote na asisi zote za kidemokrasia, alipeleka mswada bungeni wakanyoa shilingi milioni 800 kutoka kwa ile bilioni 1.4. Zikasalia shilingi milioni 600 peke yake eti zigawanye kwa vyama 48 ambavyo vilikuwa kupata fedha hizo. Sasa tumeandikiwa barua na msajili wa vyama juzi. Bajeti yetu tulikuwa tumefanya bajeti ya shilingi milioni 300 ambayo walituambia tutapata. Ameandika barua amesema tutapata shilingi milioni 120 peke yake. Sasa ndo nawaambia kama mimi ninavyozungumza hivi sasa. Baba alinipa amri ya kwamba chama cha ODM lazima kiwe na ofisi katika kaunti zote 47. Ninavyosimama hapa leo, I am very proud to say ya kwamba tulifungua ofisi za kaunti katika kaunti 43 ikiwemo kaunti ya Kilifi. Chairman yuko hapa atawaambia wakati tulipokuwa tunapata pesa, tulikuwa tunatuma shilingi 1,050 kwa kila kaunti ikiwemo kaunti ya Kilifi kwa ajili ya ofisi ya chama cha ODM. Na mpango wetu baba alivyokuwa ameupanga ni kwamba baada ya kumaliza ofisi za kaunti, fedha zikija zaidi tufungue ofisi katika maeneo bunge. Lakini ameingia huyu jamaa anajua kwamba ODM ikiwa na pesa tu, tukiwa na pesa sisi tuweze kujiinua, hii serikali tayari ingekuwa imeenda nyumbani. Hapa niliona maandamano mnafanya zero budget. Sasa we imagine niwapatie budget itakuwaje hapa? Si watafurushwa hawa jamaa. Kwa hivyo nataka mjue kama wanachama kwamba tuna changamoto katika kuweza kufanikisha hafla za chama, kuweza kufanikisha shughuli za chama kwa sababu ya hilo swali. Lakini baba amesema tukose pesa tuwe nazo, lazima tuje tufanye shughuli hii mzito ya kuandikisha wanachama. Na nitawapa sababu. Inchi hii ilivyosimama leo, kila mtu anatazamia na kutegemea chama cha ODM kukomboa inchi hii. Kama ujui hilo uniambie ujui. Kila mtu anaangalia chama cha ODM. Na ni muhimu kwanza tuanze kujipanga mapema na kukosoa yale makosa ambayo tulifanya ikapelekea labda tukateleza mahali katika maeneo bunge mengine. Baba Raila Amolo Odinga ameagiza kwamba kwa mfano swala zito la uchaguzi hapa mashinani, kumekuwa na tetesi mingi, bwana Tairo anajua ya kwamba hawataki wananchi hapa Kilifi wakati wanafanya uchaguzi either ni wa mchujo ama ni wa officials wa party, kwamba siasa hizi za hapa ziingiliwe na afisi ya Nairobi. Si hivyo ndo mlisema? Baba amesema kuanzia leo kwenda mbele hakutakuwa na ile National Elections Board inaambia watu hapa vile watafanya. Hapana, kutakuwa na coordinators wawili ambao mtawachagua nyinyi kama delegates hapa Kilifi wa kusimamia uchaguzi zote za chama hapa. Ya kwamba kule Magarini mkimaliza nomination za MCA, yule atakoya ameidhinishwa kwamba amepita, ameidhinishwa hapa kwa ground, kule Nairobi hatutaingilia sisi. Hiyo ndo kitu ambayo wananchama wengi wa ODM wamekuwa kisema, na tunazidi kukosoa makosa ambayo yako. Mpigie baba makofi kama mnafurahia hatua hiyo. Jambo la mwisho, baba mumeona kwa sababu jinsi ambavyo inchi ilivyo, uchumi ulivyosambaratika, hata wale wa Kenya Kwanza wenyewe wamefika mahali wanaona lazima wabadilishe mfumo, lazima wabadilishe tikiti yao ya 2027. Wanasema kitu kikioza, hata kama ni chako utajua kimeoza. Wale watu wa Central Kenya, watu wa mlima wenyewe, wametuambia huyu Gachagua mlikuwa mnasema ameoza, na sisi imetufikia huo uvundo wake. Wanasema kama wataingia na Gachagua kwa uchaguzi wataanguka. Wameanza kujaribu, wanasema oh sijui Ndindi Nyoro, sijui mara wapatie waiguru. Sisi tunawaambia samaki akioza anaanza kuozea wapi? Hey, shida ya serikali ya Kenya Kwanza ni Ruto mwenyewe.
Mumpe Gachagua, mumpe Ndindi Nyoro, kichapo cha wananchi cha 2027 kiko assured 100% hawa jamaa wanaenda nyumbani. Na tuliwaambia huyu jamaa ni mkabila. Eh? Huyu ndugu yetu Gachagua ni mkabila. Wakasema oh nyinyi mnaingilia watu wa Mlima Kenya sijui nini. Alipokuwa akizungumza mambo ya shares, akasema Kilifi hamuna share. Nyinyi hamuna share kwa hiyo serikali. Kazi zikitangazwa wana Kilifi wanawekwa kando. Walimchagua jamaa moja akakuwa speaker, akaenda hivyo. Sasa wanasema Kilifi mko sawa kwa sababu mko na speaker. Hapa mafuta mnauziwa pesa gapi? Mnapata discount ya paa hapa. Unga mnaandikiwa mfuko wa paa mnanunua pesa kidogo. Kwa hivyo yeye alijipatia nafasi yeye mwenyewe akaenda. Lakini Wakenya kule Mlima Kenya wenyewe wamesema huyu Gachagua hata yeye ni mbaya kwa sababu ukimzoesha kumlisha mamba watoto wa wenzako siku ile atamaliza atakula nani? Wao. Hata huko Mount Kenya ameanza kusema watu wa Murang'a hawana shares. Anasema watu ya Kiambu hawana shares. Sasa yeye wanyeri tu ndio mwenye serikali. Na ndio maana mnasikia hiyo kelele inatokea. Kwa hivyo sisi tujipange tu, mambo yataenda mzuri. Wangapi wanaamini iwapo tutatia bidii, tukosoe makosa yetu na tuweze kuendelea mbele, tutanyakua uchaguzi wa 2027. Munionyeshe kwa mkono, muonyeshe baba ya kwamba mko tayari kwenda mbele. Asante sana. Wacha nimkaribishe seneta wenu ambaye ni bosi wangu ndani ya Senate, Mheshimiwa Stuart Mazayo. Utaniamshia naibu wa gavana ambaye atatukaribishia Mheshimiwa Mungaro. Asante sana. Mungu awabariki.